Nyumbani kwa Irene Chelangat, matayarisho ya mazishi ya mwanafunzi wa miaka 17 yanaendelea. Familia na marafiki wakishindwa kuficha huzuni walionayo. Umekuwa ni msiba wa ghafla kwao. Kupika sosiat, tukaenda mpaka police station. Kupika police station, hatukupata. Na tukaenda mpaka hospitali mahali mtoto alikuwa ko. Kufika huko, tukapata nini, hospitali imefungwa. Sasa tukakaa hapo muda kidogo. Tukapata mtoto ameaga. Nasema pole, msichana. Ameenda mimi na neno. Hata mimi nasema pole kwa mtoto yangu. Babake Chelangat anaeleza alivyojibidisha kuwalinda wanawe watatu kwa kuwapeleka shuleni kila siku ili kuwaepusha na hatari yoyote njiani. Hata hivyo, alikodhania kuwa mwanawe yuko salama, yani shuleni, ndiko alichohofia kimetokea. Inaonekana kwa dhahiri kwamba huyu vile labda alikuwa amefail vile angeapproach huyu msichana ndio akaamua kufanya hivyo. Irene, mwanafunzi wa kidato cha tatu, alidungwa kisu na mwanafunzi mwenzake wa kiume darasani. Sasa, wamesalia na kumbukumbu za msichana waliyemjua kama mwenye bidii. Irene ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watano. We need to be very close to our children. Maybe as they set out to schools, should actually monitor them whenever they are leaving. And whenever they are coming back, we should be very keen enough to really find out whether there are changes. Na nyumbani kwa familia ya mshukiwa, mamake mzazi hajui afanye nini kufuatia ukatili uliotokea. Mwanawe anazuiliwa na polisi. Hata mimi nasema pole kwa mtoto yangu. Kwa sasa, mshukiwa anaendelea kuzuiwa katika kituo cha polisi cha Sosiot huku uchunguzi ukiendelea. Rehab Kinuthia, Runinga ya K24, County ya Kericho.